Kabla ya mafunzo ya Grumeti, changamoto zilizokuwa zinanipata ni matumizi holela pasipojua mahesabu. Baada ya kupata elimu ya ujasiriamali, nilipata kuboresha ufugaji wangu. Nimepunguza kufuga ng'ombe wengi, nafuga ng'ombe wachache na wenye kiwango kizuri. Niwashukuru Grumeti. Grumeti wamenifungua sana. Baada ya kupewa elimu na Grumeti ya biashara, wakanisisitiza sana. Ili biashara yako ikue, unataka ufungue kampuni. Nilikuwa sijui kwamba je, kumbe kuna ufunguaji wa kampuni. Kisha fungua kampuni, hizi shughuli zako unazozifanya zinaweza zikakuletea pesa kwa haraka zaidi. Lakini baada ya kupata ile elimu, nimeweza nikafungua kampuni na ninaendelea vizuri. Nilikuwa na changamoto ya kuhudumia wateja, jinsi ya kukaribisha mteja, lakini nilipopata mafunzo na wahudumia vizuri pia nilikuwa siandiki mauzo, sitoi mapato na matumizi. Lakini sasa hivi nimejifunza nikaelewa. Katika mafunzo haya ya ujasiriamali ambayo tunafanya, huwa tunawafundisha namna ya kuanzisha biashara, tunawafundisha namna ya kung'amua fursa zinazowazunguka, tunawafundisha namna ya kutafuta soko lengwa, tunawafundisha namna ya kuondokana na hofu hasa katika uanzishaji wa biashara kutosita, lakini pia tunawafundisha namna ya kufanya biashara zao ziwe formal. Miaka ijayo, tuseme miaka 20, 30 ijayo, natamani kuona watu wetu hasa wanaozunguka hifadhi hizi wakiwa wafanyabiashara wakubwa, wakiwa wafanyabiashara wa kuigwa, wasitegemee tu kusaidiwa, wawe na mtazamo kwamba jitihada zote zinaanza na wewe. Na hiyo naamini kwamba kadri mafunzo haya yanavyotolewa inaendelea kubadilisha mtazamo wa watu kwamba hatima yako iko mikononi mwako.